Ya karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ebwana, baada ya klabu ya Simba kuweza kushinda mchezo wa jana na kutinga katika hatua ya kwanza, na tunaona kuwa umekuwa ni ushindi bora kabisa kwa klabu ya Simba, lakini pia ile Simba ambayo walikuwa wanaitaka, mashabiki imeweza kurejea, na kitu bora ambacho kimeweza kuonekana ni morali ya hali ya juu na kasi ya hali ya juu, na timu ikionyesha muunganiko mkubwa kwa mchezaji na kila mchezaji, na kila mchezaji ameweza kuonyesha performance yake na quality yake ya hali ya juu katika mchezo ambao ameweza kucheza, na ameweza kutinga katika hatua ya kwanza wakiendelea kuyasaka malengo yao ya msimu huu kufika hatua nusu finali. Lakini pia ameweza kupangiwa na timu ya huko Angola Deportivo Agosto, ambayo ameweza kupangiwa nayo. Kwa hiyo basi klabu ya Simba kwa sasa wanajiandaa kuweza kucheza nayo timu hiyo, na tunaona kuwa ni kitu kikubwa kwao kuweza kucheza mchezo huo wa kwanza, na kitu bora zaidi ni ofa ambayo waliweza kupewa kabla ya mchezo huo na imeweza kutimizwa kwa wachezaji kuweza kupewa pesa hizo ambazo waliweza kuahidiwa na mzamini na mwekezaji wa klabu ya Simba, rais wa heshima Mohamed Dewji. Na imekuwa ni kama kawaida katika michuano hii hapa mikubwa kuweza kuahidiwa na kuweza kutimizwa ahadi hiyo, na ni kitu bora kabisa kwa virabu, hata virabu vikubwa hufanya hivi, na imekuwa ni muendelezo bora kabisa na wachezaji, inawafanya kuwa na morali ya hali ya juu na kuweza kufanya vizuri katika michuano hii hapa mikubwa, na jambo hilo limeweza kukamilika. Kila mchezaji ameweza kupata kitu ambacho ameweza kustahiki katika mchezo huu, na ameweza kuipambania jezi ya klabu ya Simba, huku kocha Juma Mgunda akionyesha ni jinsi gani ambavyo ujio wake umeweza kuleta taswira nzuri katika kikosi cha klabu ya Simba, na ni kitu bora kwao kuona ni jinsi gani ambavyo Simba kwa sasa imeimarika na wanaendelea kufanya vizuri, na pesa zimemwagwa na pesa zimeweza kutawanywa katika wachezaji, ili mradi kila mchezaji aweze kuwa na furaha, na ni kitu bora kabisa kuweza kumfanyia mwajiri wako jambo kama hili, linamfanya kuwa na motisha ya hali ya juu na kuweza kufanya kazi kwa uweledi. Ya bwana usahau